Hili la mwisho kwamba hii kulala ilikokatazwa kwamba katika zile nyakati zilizokatazwa kulala aliziashiria pale baada al-asri au baada al-fajri, baada salati al-fajri, kwamba je ni ile kulala hasa usingizi au hata kujinyoosha tu. Kwa kweli wanazuoni wamesema kwamba ni makruhu kulala, sio kwamba ni haramu moja kwa moja, bali ni makruhu kulala kwa sababu ni nyakati ambazo ni zaidi za ibada, hasa baada al-fajri, kwa maana wakati wa kusoma Qur'ani na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika katika mambo ya khairat. Lakini ikiwa mtu akasema, ikiwa mtu kwamba amechoka sana au pengine alikesha kwa mambo ya khairi, ikawa pale hawezi kujizuia, basi hakatazwi kulala, sawa. Lakini tu ili asiweke mazoea kwamba yeye hata kama kalala usiku lazima alfajiri alale, ile ndio ilikuwa ni makruh tayari. Sasa hii katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kulala, je haingii katika huo uvivu kumtaja Allah kivivu? Taib, kwa kweli tunaweza kusema kwamba haitokuwa uvivu moja kwa moja, sawa, kwa sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaelekeza hivyo kwamba mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa mmesimama, mumekaa na mkiwa mmelala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Tayari aya nyingine hiyo mbali na ile tulioisoma kwamba fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub. Kwa hiyo hii pamoja na ile hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, kwamba alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika vipindi vyake vyote, yani katika hali zake zote, kwa maana akiwa amesimama, amekaa, amelala, sawa. Kwa hiyo haitokuwa hali ya kivivu, labda itapopelekea mtu kukatisha zile dhikri, hapo tena atajikurupua akiona kwamba nikimtaja Allah nikilala hapa ndo usingizi utanichukua. Basi kwanza kaa kitako umtaje, alafu tena malizia kwa kumtaja kwa umelala, tena usingizi ukikuchukua itakuwa ushamaliza tayari. Na kawaida ya sheitani kwamba ukimtaja Allah umelala, basi tena ndo kama unajichombeza hapo, ukai sana basi ushalala, na hiyo ni dawa kwa wale wanaokosa usingizi, kwamba kama unakosa usingizi wewe soma Qur'ani umelala. Alhamdulillah Qur'ani inapatikana hata kwenye simu hizi za Android, basi soma Qur'ani utakutia muda mchache umelala, kwa sababu sheitani hakuachi, anajua utapata faida nyingi. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe anajichunguza yeye mwenyewe. Al-insanu faqihu nafsi, mtu ni faqihi wa nafsi yake. Akiona kwamba mimi hapa hata nikisoma Qur'an nimelala sitofika popote, basi kaa kitako. Lakini mwingine anasema mimi nikisoma Qur'ani nimelala, nimejinyoosha hivi, nimejitupa, basi nitasoma sehemu nyingi zaidi kuliko nikikaa, basi fanya hivyo.